mwisho rumwe ni yesi kesira kachane hasi wanye nyongeso wa mkanda abo langaliko halinasi koko halingali halimo uweyu ya mubandu hachei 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 uhevuli habusuma waya. Karibu ndani ya Mishe Mishe, makao makuu ya matukio mitandaoni katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Kesi za watu kuanguka kutoka ghorofa zimezidi sasa katika mtaa wa Kasarani. Ni kipi kinachotendeka jameni? Manake this is too much now. Polisi wanasema kwamba mengine ni ya kujitia kitanzi huku mengine yakiwa ni ajali. Mara hii tumempoteza mhamasishaji mashuhuri wa kisiasa wa kaunti ya Bungoma, bwana Joseph Kubende, ambaye alianguka kutoka ghorofa la 4 la jengo huko Roysambu, Nairobi. Polisi na walioshuhudia walisema kwamba Kubende, ambaye ana umri wa miaka 42, alikuwa peke yake wakati akianguka Alhamisi jioni, ambapo kichwa chake kilitangulia kufika chini na kumsababishia kupoteza fahamu. Alikimbizwa katika hospitali ya JSK katika Lumumba Drive kabla ya kutumwa katika hospitali ya Radiant Pangani, ambapo alitangazwa kufariki. Kubende alikuja Nairobi kwa madhumuni ya kumtembelea binamuye Justo Misika Wanyama wiki iliyopita, na alikuwa na mipango ya kuelekea Marekani ambapo yeye hufanya kazi na kuishi. Alhamisi tarehe 23 Machi, Kubende anasemekana kuwa katika balkoni la jengo la GM peke yake kabla ya kuanguka ardhini. Bado haijulikani kilichomsababishia Kubende kuanguka, iwapo ni kusukumwa ama ajali. Mkubwa wa polisi Nairobi Adamson Bungei alisema, tunaelewa alikuwa peke yake wakati wa tukio na hatuna ufahamu wa kilichojiri au kupelekea kuanguka kwake. Wakazi ndio walipata mwili wake ardhini na kumkimbiza hospitalini. Aliongeza kwamba polisi wameanzisha uchunguzi ili kubaini kilichojiri. Wakenya mtandaoni walisikitikia taarifa hizo na kumomboleza Kubende. Mbunge wa Kimilili Didmas Baraza alijiunga na Wakenya kumomboleza huku akimtaja kama rafiki yake. Alichapisha, "Rest in peace my good friend Joseph Kubende. I have just confirmed that the blossoming young man has rested after falling from the fourth floor of an apartment in Roysambu." Jumapili 19 Machi, Kubende, ambaye pia anajulikana kwa sauti yake yenye mvutio na pia utunzi wa nyimbo za kisiasa, alisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kubende alikuwa ameteka fani ya fasihi na alikuwa mwandishi, mwalimu wa michezo ya kuigiza na muziki, mzungumzaji wa msukumo, yani inspiration speaker, na mhadhiri. Alifanya uhadhiri wa fasihi katika chuo cha Kigali Institute of Education. Kubende alikuwa na kipaji cha kuvuta umati katika kampeni, ambapo bila kutumia nguvu angewachangamsha watu kwa kuimba na kupiga densi. Alitumika kama chombo kumpeperusha aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati hadi kunyakua kiti mwaka 2017. Bidii yake ilimlipa pakubwa, ambapo alipewa kazi ya mkurugenzi wa protokali wa kaunti. Kubende baadaye alibadili nafasi yake ya kazi na kuwa msaidizi binafsi wa aliyekuwa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa. Uchunguzi wa mwili umepangwa kufanyika na ambao utasaidia katika uchunguzi. Makiwa kwa ndugu na jamaa zake Joseph Kubende. Ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kusubscribe, tafadhali bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri.